Galo Guyo Galgalo, mkaji wa Isiolo, nimetoka sehemu ya Merthyr County. Gazeti ya leo kuhusu gavana wetu wa Isiolo County Godana Doyo. Mimi kama mwenyeji wa Isiolo naipinga hiyo maneno, kwa sababu 20 walipitisha maneno ya supplementary budget 2014. Hiyo ni kuchafua sifa yetu ya gavana wetu wa Isiolo County, kwa sababu mambo ya supplementary county ni ma MCS county assemblies yetu ndio walipitisha. Isaac Alake Jilo, mimi mkaji wa Garbatula. Hiyo maneno ya kuwekwa Doyo kwa gazeti leo ni mambo ya siasa ya wale ma aspirant wengine, wale wanataka kusimama governor, na sisi tunapiga vikali ya kwamba Doyo ako katika hiyo list ya corruption. Na hata kama ako ndani ya corruption, na hiyo gazeti ya corruption, sisi tuko imara nyuma ya Doyo. Na 2017 Doyo atakuwa governor, tunamrudisha tena governor 2017 katika Isiolo.